Nataka nieleze serikali ya Kenya kwisha. Kila Jumapili tunaambiwa wanatumia bilioni 20 kutangatanga nchi Kenya. Walituambia elimu itakuwa bure. Pesa ya karo ya watoto wetu ndio wanatangatanga nayo kila Jumapili. Pesa ya wagonjwa ya matibabu kwa mahospitali ndio wanatangatanga nayo kila Jumapili. Pesa ya taxes zetu ndio wanatangatanga nazo kila Jumapili. Kwa hivyo tunawaambia maisha imekuwa juu. Bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya pilipili ambayo ni chungu iko wapi? Hata bei ya condom iko wapi?